pisol hata wakati mnasema tuhame kwenye jap bado hatuja hiyo bara yetu ingie hata naomba mnaweza kutuachia URP mziue waje tunaweza kuja na hiyo hiyo iwe gari letu iwe gari yako ndogo kama mtahama bado tunataka kutumia URP maana hao watu walisikia na wakaamini ndio maana leo tuko serikali mtu asije kadataka ni mungi ile mheshimiwa atalisema hapa na wale walitangulia mtu mwingine hata mwepeni mtu mwingine asije akaanza kutuweka mawazo ambayo sio yetu wacha tumpe deputy president William Ruto moyo alipewa yake akiwa makamu rais mpaka akawa president tumpe sasa Ruto yeye awe deputy president mpaka awe president Hata vile leo alikuwa anasema agemaliza ataenda hata ingie kiwanja. Lakini nani leo ako na experience si Moroto ndiye anajua kuliko mwingine. Asanteni sana. Jana your excellency wanakuja humu kusungumza na kutusi serikali. Mimi pia naungana na mheshimiwa Moroto kwamba sisi tunakuunga mkono na hawa wengine watavuta nafasi nyingine ambaye sijui ni wapi. Kwa sababu kama wewe naibu wa rais katika sehemu hii yetu sisi tunajua wewe ndio unafuata mheshimiwa Uhuru na baada ya 2022 hatuna mwingine ambaye amekaribia hapa na jana Kidion ambaye mimi nilisimama chama cha KANU wanakuja na mwenzangu Aisa Ruto hata pia kuniambia kwamba wanakuja hapa Chapararia mambo kama ya hiyo ya excellence hatuwezi kukubali kwa sababu hata chama hilo mwenyewe ameharibu chama hata kule Baringo peke yake yeye ni peke yake ndio amekuja kwa chama cha KANU nataka kukashifu maongeo ya wale viongozi walijumuika kule Laikong Secondary School na kusema kwamba hii eneo ni KANU zone hiyo ni uongo maana wananchi wa West Pokot County walipigia kura mheshimiwa Uhuru Kenyatta karibu to the last man if you rate the percentage you would actually put it at slightly 99% of all the voters in this county who voted to mheshimiwa Uhuru Kenyatta